Huku hayo ya kijiri, baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee wakiongozwa na aliyekuwa mgombeaji wa kiti cha wakilishi wadi hapa Nairobi, Cecilia Karanja, na mweka hazina wa Nairobi Stanley Kimure, hivi leo wamekashifu vikali katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni kwa kile wamekitaja kwa kutowaheshimu viongozi katika chama hicho. Wakizungumza baada ya kushiriki ibada Jumapili katika kanisa la Palace of Praise and Worship hapa Nairobi, viongozi hao wamesema hatua ya Kioni ya kutaka chama cha Jubilee kumezwa na chama kipya cha eneo la kati cha Kamwene ni uamuzi wa kibinafsi, na wameapa kumfurusha Kioni kutoka kwenye uongozi wa chama hicho. Siasa zingine ya kuleta chama inaitwa Kamwene. Hiyo tumekataa katika jina la Yesu. Chama ni ya Jubilee na ni ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hakuna haja ya kusema ati baba yako sio nani. Baba yangu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na hiyo siko wagoi na sitoki pale, mimi ni wa Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo Kioni ambaye amefanya nyumba yetu ikue ya Babeli ya kupigana, akaifanya ifanye ikue Sodoma na Gomora, ambaye anataka kujitenga mahali sisi tulipelekwa na Uhuru Kenyatta kwa azimio la umoja ambayo inaongozwa na Raila Odinga. Sisi hatutatoka kwa Raila, hatutatoka kwa Jubilee, hatutatoka kwa azimio. Manake baba yetu Uhuru Kenyatta hapo ndio alitupeleka. Saa hizi saa ile tumepigana vita, wakati tunaenda kushinda, ameenda ameturusha sisi kama watoto. Sisi tumebaki mayatima. Watu wa Jubilee wote, hakuna mtu hata mmoja anawaleta pamoja. Wote amewarusha nje. Yeye ndio yuko kwa kitchen, yeye ndio anafanya shopping, yeye ndio analipa watu, yeye ndio yeye MC. Yani, apatiani responsibility. Hakuna vile tunaweza enda vita mtu mmoja akue ndio anapigana. Na mtazamaji, kufikia hapa mimi sina la ziada ila kuwashukuru wote waliofanikisha taarifa hizi. Mimi ni Vildin Waliaula, kwenye lugha ishara amekuwa Damon Evans, na kutakia likizo njema hapo kesho, na jamani upande mishe. Kwaheri.